Ilikuwa sherehe nzuri na tunashukuru. Lakini kinyume ya hayo, Kube yeye alikuwa anataka kujilounge kule Nyanza. Kwa sababu asubuhi yake alikuwa Kisumu. Na ameanza siasa campaign officially ya 2027. Sasa hii nimeona akikemewa na vijana wa kule Kodere. Kwa sababu kule Kodere wanasema ni kweli unamuunga baba mkono, lakini hatu kujua kwamba kwa uje tena uandae hapa, you start launching yourself in Kisumu as our presidential candidate. Na hapa tuelewane. Hata sisi, mimi sina haja na hii maneno inaongelewa na watu wengine huko wa kusubua subua. Huyo ni wa senator wa Bua, watapambana naye. Tusipochunga Zakayo, atatuweka safari ya kuongea mambo ambayo haina maana kwa Wakenya. Na yeye ataendelea kufanya campaign ya 2027. We have only two sides. Kenya imekatwa sasa mara mbili. Mara mbili. Na wewe mwenyewe uamue kwa kichwa yako uko side gani. Either wewe uko kwa operation okoa Zakayo na Gachagua, ama uko operation okoa Kenya. Nyinyi mko operation gani? Uko Kenya ama Gachagua? Ya wale wa Kenya wainue. Mwenye anatuongoza katika operation okoa Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. Ukitaka kumuita official leader, shauri yako. Kama hutaki kumuita, shauri yako. Ukweli ni kwamba Kenya ni mara mbili. Moja iko na Zakayo huko, ingine iko na Kalonzo pande. Halo. Hii kitu tufanye iwe rahisi. Kitu iwe rahisi. Either uko na Zakayo, wende pamoja mkauze Kenya pale mnataka kwenda, ama uko na Kalonzo kuokoa Kenya. Aibu gani hii? Tunaona wakipatiana pesa kule Kisumu ili watu wahudhurie mkutano yake. Na hapa vijana hawawezi wakaenda university kwa sababu this thing is heavy. Yeah, hiyo kitu ni mzito bwana. Unaanza. Hello. University education, watoto wetu, vijana wetu hawaendi shule. Kwa sababu gani? Ameleta sijui bad. I don't even understand fee structure that is possible.